Bwana mambo vipi? Kama kawaida tupo katika harakati ya uraia pacha na tupo na ndugu yetu hapa bwana Andrew Sabaya. Boss, karibu Andrew. Shukrani sana bwana Shabani, shukrani sana bwana Ramsey. Yeah. Leo tuna nguvu sana leo. Unajua nini? Lazima tukiwashe hadi leo. Yeah. Yaani hakikisha kila kitu unamwaga hapa leo. Ili tukitoka hapa leo yani kila mtu katema kile alichokuwa nacho. Vent it out bro. All right? Karibu sana. Correct. Yeah. Niko na Rams of course. Eh bana. Andrew. Nyumbani paka leo hawatuelewi. Wanaomba uraia pacha ni kina nani? Hem tueleze hilo kwanza. Kwanza hapo kidogo kuna nashukuru sana kidogo kuanzisha kufikiria sana kubuni kipindi kama hicho. Kwa sababu watu huwa wanajiuliza uraia pacha, watu wanatafuta uraia pacha, Watanzania diaspora wanaomba kurudi na Tanzania na watambulike. Lakini ni nakina nani? Ni Watanzania wale wale waliozaliwa Tanzania. Wakaenda kutafuta fursa nje. Leo wanataka kurudi baada ya kupata zile fursa ambazo wangezikosa wangekuwa Tanzania. Leo wanataka kuja sasa wakirudisha walichokipata nje, ule ujuzi, exposure, saa zingine na mtaji. Unajua wengi wanajua wazungu labda ndio wanataka uraia pacha. Hawajui kwamba wanaotaka uraia pacha ni Watanzania ambao wameongeza umbali wa safari kutoka Dar kwenda walikofikia. Yaani kama wewe mwana diaspora wapi? Wa Morogoro sio Arusha. Ni Morogoro, Ramso wapi? Ni mwana diaspora wa Pemba yake. Unaona bwana? Na sisi ya Pemba yake. Kama mimi nimezaliwa Arusha, kimi diaspora Morogoro. Diaspora Mbeya. Tuchukulie Kikwete. Diaspora wapi? Bagamoyo. Bagamoyo. Bwana Magufuli, diaspora wa Chato. Mwinyi, diaspora wapi? Zanzibar. Umeona? Kienda tunaenda na kuenda bwana Loasa, diaspora wa Monduli. Hebu tuangalie Somae, diaspora wa Mbulu. Bwana Mboe, Kagwe, diaspora wa Kigoma. Bwana Mboe, diaspora wa Hai. There you are. Unaona bwana, wale watu wametoka maeneo yao, wameenda kutafuta fursa kwingine na wamefanikiwa na wameleta impact kubwa sana. Mboe leo angebakiaga Hai, sidhani kama angekuwa maarufu kama alivyo leo. Au leo Loasa angeishia kwa Monduli, asingekuwa vile. Kwa hiyo hata Watanzania ambao wako nje ya Tanzania ni wametoka Tanzania, wameenda kutafuta fursa. Sasa leo wakitaka kuja kuzirudisha zile fursa jamani. Natakiwa tuwe mengi leo ni diaspora kutoka Machame. Baharisa ni diaspora kutoka Pemba. Sasa mengi angebakia kule angekuwa na ITV leo au usikokuwa na kipindi cha ITV. Usikokuwa na ITV. Lakini amezunguka sana mpaka kuja kufika mahali akaseto Dar es Salaam. Lakini je, mengi amesahau Machame? Hapana. Machame umemsahau mengi? Umemsahau mengi? Hapana. Lakini mimi naomba kwanza tuanze na swala la msingi sana. Kwa nini Watanzania sisi ni wabaguzi kwa kiwango cha juu kuliko binadamu yoyote yule ambaye tunadhani ni mbaguzi? Leo Trump akibagua Afrika juzi, watu wote wakawa wanashangaa kwa nini anawabagua Afrika. Lakini Trump mzungu kweli. Kasema hao wa Afrika rangi tofauti. Na kweli sio wa Marekani. Sisi tunawabagua. Mtanzania alizaliwa Morogoro. Mtanzania alizaliwa pale pale Bagamoyo. Anambagua Mtanzania mwenzake huyo huyo kisa tu ametoka. Sasa nani mbaguzi? Trump au huyo wa pale? Na iko clear, wewe tunaweza tukamsema mbaguzi, lakini hiyo Marekani ndio huyo mtu mweusi inampa ajira, inampa tiba, anatibiwa bure, inampa kibali cha kusafiria. Alafu leo tunamuita mbaguzi, anabagua watu weusi. Ile kazi anayoifanya pale Marekani angeweza kuifanya Tanzania, huenda angelipwa kidogo, lakini kwa kazi ile ile ambayo analipwa hela nyingi Marekani. Na si kidogo tu. Inawezekanika pia na hiyo fursa singepata kule Tanzania. Hiyo Tanzania. Kwa mfano leo kuna watu hivi, jamani, hebu tujiulize. Hivi leo Tanzania kuna watu wamesoma urubani. Aerospace engineer. Tuna ndege hizi juzi ndo zimeanza tena, zimeanza 2016. Leo naniambia wale maengineer wote leo wangekuwa wamebaki Tanzania, wangepata kazi wapi? Kwa hiyo nataka yule aerospace engineer akakae Kilosa, labda nini, akatengeneza ndege njiwa au
Ukiachia hapo hapo tu kwenye kwenye kuna nani hawa, kuna kijana mmoja ambaye aligundua ile helikopta yake wakaenda kumfungia, akamwambia baba badala ya kumsupport, badala kumsupport yule mtu na vitu kama hivyo. Kama mtu kionekana hapa, kama nchi zilizoendelea hizo kionekana kama una kipaji kama hicho, watu wanakuchukua, wanakupa special training na wanajua kabisa kwamba hiki kipaji ni muhimu sana kwetu sisi. Zile shule za vipaji maalum, zile Ilboro, si Mazengo, si Kibaha, zimepotelea wapi? Maana siku hizi top 10 zote hazipo. Ilboro, Zumbe na ya Pwani, Kibaha. Kibaha zimepotelea wapi? Maana mtu alikuwa akisoma pale ana kipaji maalum, si ndio? Yeah. Zimepotelea wapi siku hizi? Maana hata top 10 hazipo. No, mashule yamekuwa mengi. Lakini mashule yamekuwa mengi na kuna challenge nyingi, na isitoshe kwamba serikali yetu kwamba haiboreshi ile misingi ambayo umeianzisha. Inaanzishwa kitu lakini baadaye inafika wakati kwamba kiboreshwe zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi, wewe mtu kampeka taka mwanao kafaulu Ilboro, lakini angalia mazingira ambayo wanafunzi wanaoishi. Ukikompare na mazingira ambayo wanaishi katika watu wasio za private. Kwa hiyo kama una vihela hela, of course, lakini kama una hela, kama una hela tenda Ilboro, utafanyaje? Yeah. Na labda kwenye kuongeza point ya Ramson kwamba ile consistency. Tulianzisha zile special schools kwa nia nzuri sana. Yeah. Lakini Tanzania kidogo tuna mapungufu ya ile consistency ya policy. Tulianza kila siku tunakuja na policy mpya. Tulianza na kilimo kwanza, mara inapotea. Akaja Kikwete, alikuwa na polisi zake, mara zimeondoka kidogo, amekuja bwana mheshimiwa hapa na kwanza kwa kuna uchumi wa gesi, na wenyewe polisi imepita. Sasa hivi tumekuja tena na hapa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo unakuta succession plan hamna, kwa sababu kabla ya kitu cha kwanza kija take off vizuri, cha policy ya pili inaanza. Policy ya pili inapoanza kama kutaka ku pick up, inakuja polisi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini sasa turudi kwenye ile pointi yetu kwa kuhusu diaspora. Ambapo mimi kidogo ninadhani nimejaribu kufuatilia kwa makini kidogo, naanza kuona Tanzania tunajinyima fursa kubwa sana. Kweli. Kwa sababu Afrika kama Afrika, mimi naomba niichukulie kama Afrika kwa sababu Tanzania data zao haziko wazi sana kuhusu diaspora loko nje. Lakini general data ya Afrika kama Afrika zipo sana. Tuna scientist na physicians 250,000 ambao wapo nje ya Afrika. Ambao wana benefit nchi nyingine. Wana contribute nchi zingine, uchumi wa nchi za Ulaya na Marekani, contribute kwenye uchumi wa nchi za Ulaya na Marekani na Latin America. Lakini wale watu wale hawapati fursa ya kuchangia kwao, na hata wanapofika mahali wanajihukumu kwamba sasa jamani tumeshafanikiwa, tunaona sasa tuna sisi tuchangie kwetu. Wanakutana na ukuta mkubwa kwamba nyie ni wageni, nyie ni diaspora, mlikimbia kwenu. Lakini hakukimbia kwa sababu alipenda, alikimbia kutafuta fursa, akaipata fursa, akapractice ile fursa, akawa expatriate, akawa mtaalam kweli kweli, na akadevelop ile high performing culture huko alipo. Anapotaka kuirudisha nyumbani, anakutana na ukuta kwamba wewe ni diaspora. Hem tuzungumzie majushi wa koloni. Ilikuwaje? I see. Jiulize kwanza, unajua paka sasa hivi takwimu diaspora ya kwanza duniani ni Jews. Nadhani ilianzia kipindi cha Biblia. Na baada ya pale, unaambiwa karne ya 6 ya 8, Jews walikuwa ni diaspora kubwa sana. Lakini tunakuja kwenye recent current facts ni kwamba Chinese wana diaspora 500,000 waliotokaga nje ya China, ambao wamekuja kuleta mabadiliko makubwa sana ndani ya China. Laki hizi 500,000 si hata 10,000 hatuna, tunawazuia na tunawazuia na wale ndio walikwenda wakaleta mabadiliko makubwa sana ndani ya nchi yao. Hivi unajua hata huko Marekani tunako kuongelea leo tuna PhD holders wa Kitanzania, wa Kiafrika, waloko Marekani, 1040. PhD holders 1040. Sisi Tanzania
katika hao 1040 kuna Watanzania pia ila hawajulikaniki sana takwimu zao kwa sababu pia kwa mazingira ya Tanzania kila mtu anaogopa kusema mimi ni diaspora ya Tanzania kwa sababu anaona itakuwa shida mimi naweza kumletea matatizo wale leo wana contribute total remittance ya diaspora loko Marekani pekee yake wanacho contribute Africa ni dola bilioni 700 na 570 kwa mwaka kwa mwezi kwa mwaka hiyo ni the 13th largest economy in the world. Yaani ni uchumi mkubwa kuliko nchi ya 10 ndio uchumi sawa sawa na GDP ya nchi ya 13 kwa utajiri duniani. Ambayo nadhani ukichukua kwa Afrika utachanganya nchi nyingi kwa hivyo hiyo. Lakini yao ni ngozi nyeusi wa Afrika. I mean tunaongelea wa Afrika wote pamoja na watu wa North Africa ambao kuna Arabs, Nigeria, Egypt na leo wamecontribute wote kwa pamoja wamepeleka hizi remittance kwenye bara la Afrika. Hawa watu ni muhimu sana, wale wameenda kustimulate economy in Africa. Lakini leo wanapotaka kuleta vizazi vyao virudi Tanzania, virudi Afrika, nchi zingine wamestaarabika. Katika East Africa nzima tumebakia sisi na Burundi. Ni kweli? No, Burundi wanayo, Rwanda. Tena tumebakia sisi na Rwanda. Yeah, Burundi wana duo sisi. Sasa mimi nataka nikuulize bwana. Sasa kwa nini sisi tunaogopa? Swali hapo nilikuwa nakuuliza mimi. Ni kitu gani kinachosababisha mpaka sisi tukatae uraia pacha mpaka sasa hivi? Na je, waelezee Tanzania na wanaoishi nje na ndani. Na ndani ya nchi. Waelezee kiunaga ubaga. Ndani na nje. Ni faida gani hasa wanazozikosa? Na je, diaspora tuna mchango gani katika nchi yetu na tuna mchango gani kama tukiwezesha kuwa tuna uraia pacha, tutafanya vitu aina gani kwa mtazamo wako? Mimi nadhani cha kwanza kabisa tungeangalia multiply effect ya economy. Watu wakiwa ni raia wa nchi zingine na bado wakawa ni raia wa Tanzania. Kwanza wataweza kuwekeza Tanzania kwa uhuru na kwa ujasiri bila uoga. Kwa hiyo pili wataweza ukiweka kuwekeza Tanzania pia unaongelea na kununua hisa Tanzania. Ukiongelea kununua hisa pia unaongelea kukopa na kukopesheka ndani ya mabenki ya Kitanzania. Tatu tunaongelea swala la kujenga nchi ya Tanzania. Hao watu watawekeza kwenye majengo. Hao watu watawekeza kwenye shughuli mbalimbali. Sasa leo nikuulize Google, Intel, eBay ni immigrants wa Marekani. Wote walioanzisha technology industry. Wote walioinitiate inventor zote hao. Steve Jobs nafikiri asili yake ni Iran. Steve Jobs. Hao watatu wote hao. Hakuna ambaye ni raia wa Marekani. Lakini Marekani imewaaccommodate. Tanzania inawakataa wale wa kwake kabisa. Yaani wa kwake kabisa ni. Sasa hawa Marekani imeaccommodate ambao sio wa Marekani. Hebu tupe mfano mmoja. Niambie kwanza, jiulize tu. Mimi ningelikuwa leo rais wa Tanzania ningesema mtu yeyote ambaye anakuja na brain, unajua immigrants ni hivi. Ni drain ni kwa accept drain over brains. Watu walete idea mpya. Watu walete changamoto mpya. Watu waje na mawazo mapya. Waruhusu. Tanzania tunaogopa changamoto. Na ukiona kama unaogopa changamoto, ujue you are very weak. Na yani kutoka kwenye comfort zone inakuwa shida. Tena mimi hebu angalia. Mimi kinachonikwaza kingine. Mtu ametoka Mbeya. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Muhimbili. Mtu ametoka Mbeya yuko immigration pale, anamuuliza mtu aliozaliwa Dar es Salaam, unakwenda unafikia wapi? Kisa tu na passport nyingine. Huyu jamaa kazaliwa Dar hapo, unamuuliza. Yaani hiyo ni segregation ya hali ya juu. Umeelewa? Kama mtu kazaliwa Dar anatakiwa pale kwao. Na isitoshe, usiseme kwamba ni mtu akionekana na passport nyingine. Yaani kwamba ukiona kitu kimeandikwa born
Tanzania. Yani moja kwa moja pale ukiona vile tu lazima ile umkaribishe kwa furaha zote kwa ajili kwa sababu yule ni Mtanzania mwenzako. Mwambie na karibu sana nyumbani bwana. Hii hapa visa yako ikiwa mwaka mmoja, miaka miwili, mwekee pale. Atakapoamua kuondoka, ataondoka. Kwa nini umwekee restriction mtu ambaye kazaliwa pale kwamba bwana eh wewe bwana unataka visa miezi mingapi? Miezi mitatu. Wewe hata mimi unanichaji the same price kama unamchaji mzungu. Sasa hii ni nchi yangu. Kwa nini nafanyiwa hivyo? Alafu umesahau mimi na wewe unakwenda kutembea Tanzania. Ila hapo nyuma umeshachangia sana misiba ya Tanzania. Umeshachangia sana ada za watoto wa Kitanzania ndugu zako waliowasomesha. Hapo umeoshawalipa mafundi wengi sana wa Tanzania waliojenga nyumba zako na za ndugu zako na za baba babu yako na ndugu yako na shangazi zina. Kujengea babu baba ni kitu cha kawaida tu. Umeelewa bwana? Leo mtu amestaafu, alishafanya kazi zake Canada huko. Amefanya miaka mingi ni daktari bingwa. Anafikiria kwamba mimi nimestaafu, ngoja nirudi kwenye mazingira ambayo ya nyumbani nimeongea Kiswahili na nini? Nikaongea Kiswahili na ndugu zangu. Tavaa msuli. Lakini nitavolunteer. Msuli yake ni muhimu bwana. Kutibu maradhi ya dini kwa kutumia taaluma yangu kama daktari bingwa. Unaambia wewe. Lakini hapo unamruhusu Muhindi. Unamruhusu Muhindi. Mwende ruksa tu unaweza kwa Mtanzania tu bana. Na juzi nimesikia kati wana launch hizi passport mpya. Wanasema pia kuna watu wanapewa uraia kwa sababu maalum. Sababu maalum ipi kama sosa kwetu sisi? Tuna sababu maalum ya kuzaliwa pale. Ya kuzaliwa pale tulikutafuta vitu wa dini tunavirudisha nyumbani. Kwa nini tukatalia sisi? Kwa nini sisi tukatalia? Kwa nini na mkono mwingine? Kwa nini huyo mwingine ana sababu maalum? Kwa nini? Mimi najiuliza kwa nini? Hapo tuna changamoto. Kwa nini? Hapo tuna changamoto. Lazima wakubali Watanzania waliozaliwa Tanzania wakatoka nje. Waruhusuni hawa waliona fursa amna wakaacha na nafasi ya watu wengine kupata fursa huko nyuma. Alafu wao wakatafuta fursa adimu na ngumu kwa sababu wametumia gharama zao hizo kwenda kutafuta hizo fursa huko. Hawajawezeshwa na serikali, walitafuta kwa gharama zao. Alafu bwana Andrew wakazipata. Sasa hivi imekuwa kwamba uraia pacha dual citizenship. Sio kwamba kwa nini na kuna ugumu mwingine? Kwa nini huyo mwingine ana sababu maalum? Kwa nini? Mimi najiuliza kwa nini? Hapo tuna changamoto. Kwa nini? Hapo tuna changamoto. Lazima wakubali Watanzania waliozaliwa Tanzania wakatoka nje. Waruhusuni hawa waliona fursa amna wakaacha na nafasi ya watu wengine kupata fursa huko nyuma. Alafu wao wakatafuta fursa adimu na ngumu kwa sababu wametumia gharama zao hizo kwenda kutafuta hizo fursa huko. Hawajawezeshwa na serikali, walitafuta kwa gharama zao. Alafu bwana Andrew wakazipata. Sasa hivi imekuwa kwamba uraia pacha dual citizenship sio kwamba kuomba. Yaani yani sasa hivi imefikia wakati kwamba hii ni lazima, yani kuwa na uraia pacha ni lazima kwa sababu uwezi, yani uwezi kwa sababu ukizunguka pande zote watu wote wamekubali uraia pacha. Sasa